wa bingwa ya jana. Yote michezo takriban minne ambayo michezo ya robo finali. Jumlisha na mchezo mmoja wa kombe la shirikisho ambao umechezwa leo hii ambao tano umemalizika wa Simba na Orlando. Hakuna timu ambayo imeshinda kwa range ya tofauti ya magoli mawili kijana. Yaani manake Al Ahly kamfunga Raja Casablanca nyumbani 2-1. ESET na Esperance wao wametoka sare. Hawakufungana suluhu kabisa. Alafu Petro Atletico na Mamelodi Sundowns, Petro Atletico kashinda 2-1 nyumbani. Alafu Belouizdad na Wydad Casablanca, Wydad kashinda away 1-0. Unaona hapo? Hakuna range. Yaani hamna mtu ambaye kafunga bila tatu ngapi hapa? Kwa nadhani ina picha ambayo tunaipata hapa. Kila aliyefika kwenye hii hatua manake alistahili kufika kwenye hii hatua mpaka sasa kwa mujibu wa matokeo ambayo tumeyaona. Sawa, ni kibonde ameenda.